Ya mambo vipi mtazamaji wa Ruby Trending, karibu tena kwa mara nyingine kwenye Ruby Trending TV. Kikubwa ni kusanua kwa mbona tazama Showtime hapa, gusa hapo alama ya subscribe, gusa alama kengele ili wa kwanza kupata michongo yote ambayo inakuwa inaishi huko mjini YouTube. Mimi ni Tomo Rush, kijukuu cha mtaa King October. Nitaime nipa dhamana, ndio maana sina beef na wana kabisa. Nyuma kamera ipo mwanangu Dag Empire, anahakikisha mchongo mzima wa kamera unakwenda sawa. E bwana, tuko na mzee Majaliwa siku ya leo. Tumekuja kupiga naye story hapa, mzee Majaliwa. Heshima yako mzee. Bwana, heshima yangu, nashukuru. Niko salama, niko kwenye ubora wangu, na passion ya kutosha, niko vizuri kwa kuisikiliza Ruby Trending TV online. Umetisha sana. Kuna ile aki aki pendacho binti nuna nunua. Hivi kwenye ile project Harmonize alikulipa kiasi gani? Kiukweli kwamba mimi sikufanya project na Harmonize. Nilifanya project na director Ken, yeye ndo aliniita katika ile project. Lakini kwa ugumu wa kifamilia, kuna vitu vingine huwezi kuvimaliza 100% kwa viweka sawa. Ule mzigo nilopoa ni siri yangu mimi mwenyewe. Kwa sababu unajua kufanya project na msanii mkubwa kama Harmonize, anaweza kufanya nani project kubwa na director mkubwa kama Ken, sio kitu kidogo. Director Ken kiukweli ni familia. Ni kijana wangu. Na kwa upendeleo zaidi kutokana na cast yangu ilivyojitajika kwake, yeye ndio mwenye jicho la kuona. Na nilifanya naye project nyingi sana. Project ya kwanza aliniita katika nyimbo ya Zuchu, Zuhura, Nisamee. Akaniita katika project tofauti, akaniita katika project ya Baba Mwenye Nyumba, akaniita katika project ya Mboso Kani, Falling Love, na nikafanya naye project tofauti. Mpaka nikadondokea katika ile project ya nani ya Deka featuring na nani wale vijana wake wa Mabantu, wazee wa Mabantu wale. Hivi ni kweli kwa sasa hivi makenye ndo wazee wale wa tunasema malijendi, wazee wa kuzamia wale? Sasa ukiongelea malijendi wa zamani, maensa wa zamani, ndo nyie. Ni kweli sasa hivi kila anachohitaji binti wauni tunanunua? Eh, kwa maisha yenu mnanunua, kwa sababu vijana mna falling love. Vijana mna falling love, I love you promise. Kwa hiyo una promise binti, unanunua kweli, ni swaga. Okay, sawa. Mzee Majaliwa, umekuwa ni moja ya mtu ambaye unafanya project nyingi za uigizaji, tumeonekana kwenye tamthilia mbalimbali. Mimi mara kwanza kukushuhudia nilikushuhudia kwenye tamthilia ya Shilingi. Nilikushuhudia kipindi hicho way back kwenye tamthilia ya Shilingi, lakini pia nimekushuhudia kwenye tamthilia mbalimbali, Utambi, nimekushuhudia kwenye project zingine mbalimbali. Ukiangalia tasnia sasa hivi ya sanaa ya uigizaji inavyokwenda, wewe kama mkongwe, tunaweza tukasema ni mkongwe ambaye una madini mengi. Ukiangalia tamthilia sasa hivi zinavyokwenda, projects zinavyokwenda, kuna vitu ambavyo unaona kabisa kuna namna, kuna vitu vina miss, wewe kama mkongwe unatamani kuviziba pale, lakini unaona kama vile kuna nguvu, vijana wanakushinda au vipi? Kiukweli kwanza nashukuru sana kwa umenifuatilia na umeona. Lakini nakurudisha way back kidogo, nilianza na tamthilia ambayo ilinitambulisha, inaitwa Uhuru na Gharama Zake. Imechezwa na kampuni ya Pilipili Entertainment pale Sinza, na wao ndio walionivukisha bridge kunitoa Zanzibar wakanileta Tanzania bara. Ni tamthilia moja kubwa sana, labda vijana wangu wakati ule bado uko Fidu nasoma. Hii tamthilia ukifuatilia ni kubwa sana. Okay. Na nikacheza tamthilia ya Panguso. Nilicheza tamthilia mbili kwa pamoja. Nikaja kucheza tamthilia Maji ya Shingo. Nikaja kuja kucheza tamthilia inaitwa Atia. Nikaja kucheza Mama Kimbo, na nikamalizia Mtawa Kazamoyo, na zingine ziko katika media tofauti tofauti katika ma YouTube. Kwa hiyo ni vitu vingi sana nimefanya. Kiukweli nikielezea, unajua kuna mfumo ya kuogopana kwanza. Baadhi ya maproducer wengi wananiogopa na kuniogopa kwa sababu watu wanaufinya sana mzigo. Kwa hiyo sisi tuna nafasi za kufanya, tunataka tufanye ili watu waone, mashabiki wajue una nini cha kuwapa kipya. Sasa lakini tunakosa zile fursa wanapewa watu wengine, lakini ndio riski, kwa sababu hii tasnia hii sasa hivi imekuwa aina mwenyewe. Kila mtu anaweza kufanya anazojisikia. Anaweza kuchukuliwa
shabiki, alikuwa shabiki anapenda tu, akatengenezwa kutokana na muonekano wake, akapewa nafasi. Lakini muda mwingine kwa walaji hawapati kitu wanachokihitaji, kitu cha kisasa, kitu cha kinahaga. Kama mimi naitwa Majaliwa Bei, mtoto wa Oyster Bei, jini la Kipemba mzee wa Bashraf, naitwa Maja Bei kwa sababu mimi ni aga. Waacha. Nickname kibao. Yeah. Okay. Kwa hiyo swali langu lilikuwa ni kwamba kuna vitu ambavyo unahisi labda vijana wanakuzidi nguvu, wamekuzunguka wengi sana, unatamani kufanya kitu lakini unashindwa kwa sababu ya wingi wao. Ah, unajua ukiangalia cast yangu mimi sio cast ya vijana. Cast yetu sisi ya watu wazima. Na watu wazima ndo tunakuwa tunafanya kitu kikubwa, kwa sababu sisi kwanza hatuigizi, tunafanya uhalisia. Vijana watabakia kuwa pande lao la vijana, sisi watu wazima pande letu la watu wazima. Kwa hiyo kama kugombana, kupigana vita, kupigana miba na watu wazima wenzangu walikuwa katika itasimia, lakini nawaheshimu sana, nawapenda sana na wakubali sana wanachokifanya. Sema tu fursa nyingi ya vijana, vijana mko wengi sana tofauti na sisi wazee katika itasnia. Vijana wenyewe mwisho wanaamua kukaa nyuma ya kamera. Kwa sababu gani? Kukosa connection. Unajua siku hizi kazi inaenda na udugunization. Hii kazi siku hizi inaenda kwa upendeleo, kwa ushikaji mwingi. Japo mtu ajui kukamilisha kile kitu anachotaka walaji, ataitwa tu kwa sababu ya huyu fulani. Alafu ina ukabila mkubwa sana hii kazi. Siwezi kuzuvika wazi vitu vingine. Tunapigua simu, tutume picha, lakini hatupewi fursa. Kwa hiyo sisi tunaamua tunakaa tu, kwa sababu tuna means nyingine za kuingiza 200-300, tuwe tu fresh tu. Lakini sanaa tunaipenda na iko kwenye damu. Sanaa tunaipenda na ipo kwenye damu. Mzee Majaliwa, umeanza tumeanza kukufahamu ukiwa kwenye umri mkubwa sana. Tunatamani kufahamu way back. Naisi unaelewa nikisema way back, kwa sababu wewe ndo mzee mjanja hapa mjini. Way back tulikuwa tunajishughulisha na nini kabla kuingia kwenye sanaa? Mimi nilipita njia nyingi. Mimi ni mfanya biashara. Ukienda historia yangu, ukifika Zanzibar Michenzani, ukiliza kuna mtu anaitwa Big Daddy, big professional, big mahela. Basi utampata hata ile mimba, basi atakwambia mzee hatari. Nilikuwa nafanya biashara mkubwa sana. Mimi nimepita katika shughuli za magari, udereva, nimepita katika mambo ya ubaharia. Kwa hiyo ni vitu vyangu vingi sana nimevifanya. Hii sanaa ninafanya kama choice yangu. Kama alivyo Cristiano Ronaldo sasa hivi anacheza mpira kama choice, na mimi nafanya hii sanaa kama choice. Nikikosa huku napiga huku. Nikikosa Mikundeni namalizia Michokoni. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo. Kwa hiyo na maana bado kama wanatubania au watupi fursa, bado sisi njia zetu tunaweza kujitibu wenyewe. Kama hivi tunajiachia ma bring bring. Ma manager wangu mimi wako vizuri, akina Sele Mdosi. Oh yeah. Ma manager wangu akina Ali Die Never Die, See Never Dry. Manager wa Coconut FM, team manager wa Mlandege Sports Club. Afu ni mtu wa title kubwa, ana nafasi fulani hata pale WCB. Ni mtu mkubwa sana Zanzibar. Kama Sele Mdosi, mzee wa Konaisi, Robert Carlos, hawa ni ma manager wana ni management. Kwa hiyo kuna vitu vinasogezana. Mimi na mwaka wa 10 sijanunua nguo. Kwa sababu si wangu mimi anakwenda ma Bangkok, ma Thailand, ma Dubai, kila sehemu anasafiri, kwa sababu ni mtu wa maduka yake ya mambo ya hardware. Kwa hiyo anasafiri parefu sana. Kwa hiyo mimi na shine tu siku zote. Mimi navunja tu. Sisi wazee wa bring bring, wazee wa kuvunja. Mzee wa kujiachia na ubaharia tena ndo nisogeza njia fulani ninakamua tu. Nakubali. Sawa. So, bwana mtazamaji, bado tuko na mzee Majaliwa hapa. Bado tunapiga naye story pia kuhusiana na michongo mizima ambayo anaifanya sana na vitu kama hivyo. Mzee Majaliwa, watu baada ya kuona kwenye project nyingi za sanaa ya uigizaji pamoja na project zingine za wasanii wa muziki na vitu kama hivyo, wakatarajia mzee Majaliwa tukimuona sehemu yoyote labda atakuwa na drive na vitu kama hivyo. Vipi, tunasukuma au bado? Unajua, anaweza kusema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kuna watu wanaweza kujitosheleza, wana mati bilioni wanapanda basikeli. Kuna watu wana hela wanapanda pikipiki. Kwa hiyo mimi wakati wangu wa gari, wakati wangu wa maisha ya gari, pangine Mungu alisema nisipande gari, niwe nafanya mazoezi, exercise, natembea sana mimi. Ningekuwa na gari pangine singekuwa kama hivi. Lakini swala la kujitosheleza kipato sio mimi. Marehemu mzee Bajuto alipata klasiki ya kuwa star mkubwa analimiliki maisha ya fulani kwa sababu alitimia miaka 50. Amita Bacham alifika mpaka ana ndevu nyeupe ndo akaanza kupata hela. Kwa hiyo watu wengi sana, mfano kama huyu mkimbiaji huyu wa Jamaica,
wanamuita nani huyo mkimbiaji wa Jamaica, Usain Bolt. Usain Bolt. Ni mtu ambaye alionekana zombie kwao, familia yake hajasoma, alafu mgumu aelewi, lakini Waafrika wengi wanashindwa kugundua vipaji vya watoto wao, lakini walikuja kugundua huyu tumpeleke kwenye michezo katika kukimbia akawa anatoboa. Kwa hiyo yeye sasa hivi ni multi-billionaire, ndio yeye anayeendesha familia. Kwa hiyo hivi vitu vya kupanda gari vingine ni show over. Unaweza ukawa miliki gari ukashindwa mafuta. Mtu anakuambia bwana nipeleke Sinza, anakuambia bwana changia mafuta. Sasa ina maana gani? Wakati pikipiki ipo Bukumbili huku na foleni zetu za Dar es Salaam Tanzania, nchi ya mama, foleni kubwa sababu Bongo New York. Bongo New York. Bongo New York. Nakubali sana mzee Majaliwa. Mzee Majaliwa, tuingie kwenye upande wa sanaa ya muziki. Kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki. Tukiachana na wewe ambao umefanya na Harmonize, kuna wasanii wengine pia ambao wanafanya muziki. Kwa sasa hivi tukiacha ushabiki kwamba nimeshuti video na Harmonize na vitu kama hivyo, ni msanii gani ambaye hapa Bongo kimwangalia kwa sasa hivi unaona yes, taifa kweli linajulikana kupitia msanii fulani? Kwanza mimi niweza kusema kila mtu ana wakati wake. Mimi kwa upande wangu napenda mziki mzuri kusikiliza. Kwa hiyo mtoto atofanya mziki mzuri, mimi ndo wangu afu mshikaji wangu. Wanaofanya mziki mzuri ni wengi, tunawasikiliza na tunatamani tufanye nao projekti, lakini wa Tanzania sasa hivi wanafanya mziki mzuri. Wote ukitaka kuwajua uzito wao uwe nje ya nchi. Sababu mimi nilishafika Zambia, nikaona wanawasikiliza. Nishafika Burundi, wanawasikiliza wanamuziki wetu wote. Yaani ndio muziki unaochezwa. Ukienda kama Kenya wakati wa kampeni unasikiliza muziki wa Tanzania tu kwa sababu ndio muziki unazungumza Kiswahili fasaha, una madongo ya Kiswahili, una mchangamsho ma vibe yale ya Kiswahili. Kwa hiyo wanamuziki wetu wanafanya kitu kikubwa, wanajitahidi, wanaperform hali ya juu. Sema mimi ningewashauri sasa hivi wasielekeze nguvu zao hapa nyumbani. Wa utafute mziki wa kimataifa sasa hivi. Kuna mwanamuziki mmoja simtaji jina lake, sasa hivi kafanya kitu ambavyo kaenda kuzungumza na ma-DJ wengi wa nchi tofauti kuupeleka mziki mbele. Ili sisi Tanzania tufungue ukurasa wa kujulikana, hii Dar es Salaam au Tanzania iwe na nguvu. Mimi na tumtaje tu mzee Majaliwa. Siwezi kumtaja kwa sababu unajua kutajataja tushawataja wengi. Sasa hivi wangejaribu kupambania mziki wetu kuuvusha nje. Wakapigana kufungua milango ya nje. Kwa sababu tunapokwenda nje sisi wanamziki wetu wanasikika. Na watu wanawashabikia. Kwa sababu ukiangalia kama katika kampeni, kama kule Kenya, zinapigwa nyimbo nyingi za Kitanzania. Kwa sababu ni nyimbo mzuri, kimeimbwa kwenye Kiswahili fasaha. Kimeimbwa katika Kiswahili chukua kizuri na ina madongo. Sasa waache kupigana madongo hapa. Wafuate mfano, kama kuna mwanamuziki mmoja anatembea dunia, anakutana na watu mbalimbali, mapresenter mbalimbali, anakutana na DJ ambao wanapiga makasino makubwa, wanapiga zile ngoma. Ina maana zile ngoma zikisikilizwa, ina maana wao wanapata kujulikana kimataifa, sisi tunazidi kuvimba. Kwa sababu wanaijalia waweze wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Yeah. Wapambanie lile, waache mambo ya kulumbana hapa, waache sasa hivi kuwekana kutunishana misuli hapa. Mziki uendelee kwa sababu ushaendelea sana. Rais wa nchi, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, anapoteza muda wake anaenda kuwasupport vijana katika uzinduzi wa mziki yao. Serikali inatia nguvu kwa sababu wanamziki wana vision kubwa katika hii Tanzania sasa hivi. Kwa sababu mziki ni siasa, mziki ni maendeleo. Ukienda katika kampeni, katika vibe kubwa ambalo watu wanapenda katika makampeni ni mziki na wanamziki, na maana serikali inawaunga mkono. Sasa ikiwa serikali ishawafungulia milango wazi, sisi tushindwe nini sasa? Watashindwa ni kazi kwa wao wenyewe. Watengeneze mistari mizuri, wafanye nyimbo nzuri, ngoma kali, wasiige ngoma, wasiige mambo mengine, waende mbele. Sisi kwanza tunashukuru hata sisi upande wa waigizaji sasa hivi. Mama ameenda Korea. Kawachukua baadhi ya madirector hapa kwenda nao Korea. Ili wapate kujua kuomba, wanataka tuombe kwenye mapungufu Tanzania upande wa uigizaji, wapi tunakosea, wapi sinema zetu kwa nini zisiende kimataifa. Hili jambo mama alifanya kwa sababu kawachukua watu kuwakilisha madirekta wakubwa nchi hii wakajifunze. Sasa mimi naliwaomba kwa Mwenyezi Mungu,
waombe kitu kizuri, waombe sisi tukajifunze, madirekta wakajifunze, waandishi wakajifunze namna gani watatusaidia maeneo gani na sisi riziki tupate, kwa sababu tunaishi kwa njaa. Mfano kuna media hizi, mtu namlipa sinema laki nane, mimi atanipa bei gani? Kameramani atampa bei gani? Mwandishi atampa bei gani? Watu wanaocheza hesabu, mfano kuna wazee saba, kawalipa bei gani? Laki nane, pengine mpaka kikato 750,000 tulipe sisi. Sasa nataka sinema zetu ziwe kimataifa, tupate pesa nyingi. Hii ni maana halisi ya Bongo Movie hailipi. Hailipi kwa sababu unaweza kusema hailipi. Ndio maana tunaishi maisha magumu. Sisi wengine wewe mwenyewe umesema tunatembea na miguu. Kwa sababu gani? Tunashindwa kumiliki gari. Sisi kwa watu wakijifunza Korea kwa sababu watapata vifaa vya kisasa, watapata kutupeleka katika dunia nyingine, na sisi sinema zetu ziende mbali, ziangaliwe. Unahisi Bongo Movie wanafeli wapi kwenda kimataifa? Yaani madirector ama waigizaji wanafeli wapi, au waandaaji wanafeli wapi mpaka Bongo Movie inashindwa kwenda kimataifa? Ndio maana nikasema mama alikuwa na sababu. Ametuangalia madhaifu yetu, tunafeli wapi? Tunafeli wapi? Kwa hiyo kawachukua madirector wawili kwenda kule Korea. Wakatizame, wakakae na watu wa sinema wenzao, wakakae na madirector wenzao, waseme shida zetu nini, wasiseme shida zao. Shida zetu sisi pande huu tunaomba pangine watachukuliwa madirector ambao wenye vision, sio wale madirector wa action. Action standby, hapana. Watachukuliwa madirector wenye vision, walokaa Skonga, wamesoma vizuri, wakajifunza. Wakijifunza 10 na sisi wanakuja kutupa elimu kubwa. Sisi tunafanya kazi kubwa, kazi za kimataifa. Korea leo wanauza sinema dunia nzima. Hapo kwenda kalia kwa sinema ya Kikorea, na sisi tunaangalia. Kwa sababu maisha ya Kikorea, maisha ya Istanbul, sijui hapo ya nani Uturuki, maisha ya nchi kama nani Nigeria, ni maisha kama yetu ya Tandika, ya Temeke, ya Mbande, ni maisha yale yale. Wale wana struggle kwa sababu wanaenda nchi jirani, pengine wanaenda kutafuta riziki, ndio wanakuja pale. Si katika masinema au katika majumba tunaona matajiri, hapana. Maisha yao kama yetu, ndio maana story zao tunazipenda kuziangalia katika sinema zao za nje, kwa sababu zinafanana na maisha yetu sisi. Sasa kama wanafanana na maisha yetu sisi, kwa nini sisi tusifanye vitu vikubwa kama wao na tukauza nje? Na story tunazo, lakini mwendelezo. Sababu ukiangalia hizi series zetu, sio series, hizi ni drama tu, hazijafika kuwa wakati wa series. Kwa hiyo watu watajitahidi kama wanavyojitahidi wafike mbali. Na la mwisho, nawaomba mimi bodi ya filamu waachie hizi locations sisi tuzitumie. Wanatutoza bei kubwa. Kuna majengo kama yale Bagamoyo, kuna sehemu tofauti. Watu wanataka kufanya sinema historia side bin side, wanashindwa kwa sababu yale majengo utapewa bei chungu mzima. Kukodi hoteli kubwa kama nani, hizi hoteli kubwa nyota tano hizi, kukodi vyumba apartment kule kushutia ni rahisi kushinda haya majengo ambayo ya serikali. Watupe unafuu, tufanye tuitangaze nchi. Sawa. Mzee Majalio, lakini kuna upande pia kwenye masuala ya bodi ya filamu, kuna masuala mazima ya tuzo ambazo huwa zinatolewa kila baada ya muda. Unahisi kwenye upande wa ugawaji wa tuzo kuna vitu gani ambavyo unahisi bodi ya filamu irekebishe kwenye upande wa ugawaji wa tuzo? Maanake kuna kuaga na malalamiko mengi sana baada ya pale, yani ataweza akachukua mwingine akaja akasema haikuwa sawa na nini na vitu kama hivyo. Unahisi ni vitu gani ambavyo vinapelekea mpaka malalamiko yanakuwa mengi sana kwao? Mimi lazima niwe mkweli. Kwanza mimi mwenyewe siwezi kuwa mkweli moja kwa moja, kwa sababu kuna kadi ambayo ya bodi ya filamu bado sijaikata na 30,000. Ina maana bado mimi nikishuti nje naweza nikakamatwa. Mimi hata haki zangu zikizulumiwa ninaweza mimi nisipate chochote kwa sababu hiyo kadi sijaikata. Lakini mfano hii kadi ninashawishika nikiikata hii kadi, kwamba mimi na dokumenti ya bodi ya filamu ambayo ndo mwamvuli wangu. Sasa wao wasimamie kikina. Msanii unalipwaje, mkataba wako ukoje, ili tupate riziki. Tunakufa maskini, tunakufa kinjanja, tunadhalaulika na mashabiki kwa sababu hatuendi na maisha yale. Sasa bodi ya filamu kama wanataka inchi tangaziki kwa wingi, kwa nguvu zote, zile location wazisimamie, sisi tupewe nafasi ya kutosha. Lakini bodi ya filamu sijui kama hivyo vitu vinafanya. Na kuhusiana na hizi tunzo, mimi nazungumza ukweli kabisa, bodi ya filamu wakikuogopa ndio wanakupa tunzo. Yaani wakikuogopa wanakupa tunzo, kwa sababu wanapoa tunzo, unamkuta mtu toka mwaka 2000 na kacheza sinema zake, leo anapewa tunzo. Comedian anapewa tunzo, sijui msanii bora, sijui msanii nani. Hata wasanii kategoria ya watu wazima tujaiwekewa.